za sheria na haki. Tulikuwa tumeshughulikia sheria na haki. Tukafika sehemu ambayo tulizungumzia Sangili wanataka kumpokonya mashauri mali aliyomridhisha. Tulifika hapo. Kuna mambo ya sheria mengine na haki ambako tunasema viongozi wanatumia mamlaka yao kuvunja sheria. Kwa mfano vijana wanaokamatwa kwa kuvuruga uchaguzi wanatoka korokoroni siku ya pili. Yaani hawakai pale, umekamatwa kwa sababu umevuruga uchaguzi lakini unatolewa korokoroni. Unaona hapo sheria imetumiwa vizuri, imetumiwa samani, imetumiwa vibaya, si ndio? Hakuna haki. Tusome hapo ukurasa 128. Aliwaita vijana wachache waliowaamini wakafika nyumbani kwake. Ngoswe pia alikuwemo. Lesulia alikuwa na baadhi ya wafuasi wake. Walikuwepo Sagilu na Bwashu, Shifu Mshabaha na Siaba. Lesulia aliwapa maelekezo. Kwanza aliwapa vifurushi vya pesa. Kisha akawaeleza kwamba siku ya uchaguzi wa mchujo waombe watu wenye meneja waharibu zoezi la upigaji kura. Alitaka wavuruge shughuli hiyo katika vituo ambavyo vilikuwa na idadi kubwa ya wafuasi wa Lonari. Aliwataka wazue fujo kubwa zaidi hasa katika vituo vya majengo na matango. Lazima Sagilu achukue kiti cha matamu. Hapo majaribu sana kuzua vurugu na kuharibu kura za mpinzani wake. Ulinzi mkali wa serikali utakuwepo. Tayari nimeshatoa maagizo kwa vikosi vyangu, alieleza. Lakini kutakuwa na askari wengi siku hiyo mheshimiwa. Itakuwa vigumu sana na uenda tukanaswa, kijana mmoja alimwambia. Askari hao wengi wanaosema wanafahamu yatakayojiri, lakini hata mkitupwa korokoroni siku ya pili mtatoka. Mimi ni mtemi wenu, au sivyo? Lesulia aliwahakikishia. Vizuri. Kwa hivyo ndio maana tunasema kuwa mamlaka hapo yametumika kuvunja sheria. Vijana waliokamatwa wanatoka korokoroni ba siku ya pili. Ukurasa 85 tunaona kuwa Siaba anakamatwa lakini haki haitendeki. Anaachiliwa tu. Na yeye amehusika katika ufasiki. Ukurasa 85. Pia anakamatwa tena kwa kusambaza vijikaratasi matango na hila afikishwe mahakamani. Yani haki pale haizingatiwi, yani kuna kuvunja sheria. Kurasa 85 tusome. Ujando wa buibui ndio huasa, hakika usilolijua ni usiku wa giza. Mangwasha alijisikia kutamka. Baada ya muda mfupi, Chifu Mshabaha alitoka afisini mwake akiandamana na Siaba. Hawakutamka lolote. Siaba alitembea kwa utungo na matao. Wakafululiza hadi nje ya afisi. Huko nje, Siaba alimkabidhi Chifu Mshabaha kubwa jeupe. Waliagana kisha akaondoka. Wakati huu, Siaba aliendesha gari jekundu pia aina ya Range Rover.
Mangwasha alishangaa kwa nini mwanamke yule alipenda sana kuendesha magari mekundu. Chifu Mshabaha aliingia afisini mwake. Bahasha hiyo ilikuwa mkononi. Mangwasha aliingiwa na dukuduku asijue bahasha hiyo ilikuwa ya nini. Aliamua lazima aitie mikononi ili ajue ilihusu nini. Kwa hivyo, alimsubiri Chifu Mshabaha alipoondoka jioni. Alifahamu kuwa saa kama ile. Hakuna mtu aliyefika pale kumwona Chifu Mshabaha. Alifahamu pia kwamba hakutoka na ile bahasha. Kwa hivyo lazima ilikuwa afisini mwake. Nzuri. Pia ukurasa 144 unapata kuwa Mashauri anamwambia Sangilu kuwa Sihaba asipokoma kuharibu watoto, wao watachukua sheria mikononi mwao. Hawatampeleka kituoni tena kwa sababu sheria haizingatiwi. Hakuna sheria yote yanachukuliwa Sihaba. Kwa hivyo wao walikuwa wamekasirika, wakasema kuwa atachukua sheria mikononi mwao, si ndio? Kwa hivyo hapa ni Sangilu amemuonya, ni Mashauri amemuonya Sangilu kuhusu Sihaba. Tusome hapo. Sikiliza mzee. Sikuja hapa kwa wema niposa unikutulie mikono ili kunisahaulisha yaliyopita. Nimekuja kwa shari. Mashauri alitamka bila hata salamu. Haya, niambie, la shari ni lipi? Sagilu alitamka na kuketi. Huyu kichete wako anayeitwa Sihaba asipokoma kuharibu watoto wa nchi hii, atamtumbukia nyongo. Tukimkamata hatutamfikisha kituoni, tutamshughulikia sisi wenyewe. Nawe habari zako zote chafu tutaziandika magazetini. Nakupa onyo, maana tunajua mnayofanya naye. Kijana, chunga kinywa chako, nitakulaani. Wewe ndiwe uliyelaaniwa na umma wote wa Matuo. Mashauri alisema kisha akachomoka kutoka pale midhili ya mshale. Alijua maneno yake yalimchoma mzee na bila shaka yangemfikirisha. Akajua pia kwamba amegonga ndipo. Mambo yakazidi kumtokea kuwani mzee Sagilu. Ama kwa hakika, mzigo wa mwiba hauchukuliki. Haya, tufike pale. Pia Lesulia alikuwa anataka kile kiti cha mgombea utemi, kile cha chama cha ushirika, yule ambaye alikuwa anashindana naye, ambaye alikuwa awe ni Lonare, alikuwa anataka kiondolewe. Alikuwa kinyume na sheria, si ndio? Naye nani akazuia? Mwamba. Mwamba ndiye alizuia. Pia kurasa 127 tunaona Mashauri anashirikiana na Sangilu kufisidi vipusa meno ya ndovu. Lakini wakati ambapo wanapelekwa kotini, mashtaka yanazimwa, haki haifanyiki. Kwa hivyo wao wanachukua meno ya ndovu, na ilhali wanapopelekwa kotini mashtaka yanazimwa tu. Kuna haki ambayo inatendeka pale? Kurasa 127 tusome sehemu hiyo pekee. Naapa kwamba kutokea leo, mimi ni mfuasi halisi wa Lonare. Nitampigania kwa hali na mali hadi awe mtemi wetu. Nitamuunga mkono Mwamba na kumpigania hadi anyakue kiti cha ubunge wa Matango. Singetaka mzee Sagilu atwae kiti hicho, maana hafai kuwa kiongozi. Hana hata hulka ya uongozi, alitamka Mashauri. Maneno haya yaliwasaadanisha na kuwafurahisha kwa pamoja. Walimwamini hasa alipojisajili kuwa mwanachama wa chama cha ushirika. Walimwamini pia alipokubali kuwa katika kampeni za chama hiki. Juma
juma moja baada ya mkasa uliompata. Mashauri alihamia mtaa wa Majengo. Hakutaka kuishi Majuu kwani alihofia usalama wake. Alijiunga na vijana wengine kupanga mikakati ya kumtetea Lonare kuwa kiongozi wa nchi. Alijua Lonare alikumbwa na vizingiti vingi na huenda asitwae kiti cha mtemi, lakini aliahidi kumuunga mkono hivyo hivyo. Wakazi wa Majengo na Matango walishangazwa na kubadilika kwa Mashauri. Walimjua kama kijana katili aliyebomoa majumba ya watu kiolela, kijana aliyeshirikiana na wazazi wake kufisadi fursa na maneno madogo, kijana aliyetajirika kwa kuuza mali asili ya nchi na kuharibu kuathiri utalii nchini. Mashtaka yalipofikishwa kotini yalizimwa hata kabla ya kesi kuanza. Hivyo iliwachukua muda kumkubali kama mmoja wao. Kutokana na kuwa mwana ushirika shababu, mtemi alimfuta kazi mara moja. Vizuri, pia sheria inatumika vizuri kwa sababu inatumiwa kurejesha mali nyingi ambayo serikali ambayo ilikuwa imenyakuliwa na Nazia. Pia tunaona polisi wanawanasa wafuasi wengi wa Lesulia ambao walikuwa wanataka kutekeleza ulaghai wakati wa uchaguzi. Ukurasa 175. Tusome vile polisi waliwanasa wafuasi hawa ambao walikuwa wanataka kuleta ghasia za uchaguzi. 175, tusome. Wanasema amepata nafuu, sasa anaweza kuzungumza. Alimwambia wauguzi walitoroka kutoka kule alikopelekwa, wala hajui ni wapi. Alitembea usiku kucha. Alipofika nyumbani kwetu, akaanguka mlangoni kwa sababu ya uchovu mwingi na mateso aliyopitia. Mangwasha alimjulisha, Mwenyezi Mungu ni mwema, alisikia maombi na kilio chetu. Wanadamu wengine na maadui wakubwa. Gunguru alitamka, lakini Mangwasha akamwashiria anyamaze. Tutazungumza baadaye, tusimwage mtama penye kuku wengi, alimwambia. Ilipotimia saa 12 kamili za jioni, shughuli ya kupiga kura ilikamilika. Watu walirejea nyumbani kwa kusubiri matokeo. Ikasemekana kuwa katika sehemu nyingi nchini shughuli ile iliendeshwa kwa amani. Hata hivyo, mjini Taria kulikuwa na visa kadhaa ya ulaghai. Polisi nao wakanasa wengi na kuwatupa korokoroni. Wafuasi wengi wa Lesulia walijaza seli mbalimbali nchini. Hujuma mbalimbali walizokuwa wakitekeleza hazingevumiliwa. Vizuri. Ni hayo tu. Labda tungetaja tu kuwa umati ulimkamata Cheia na ukampeleka kituo cha polisi, akafanya nini? Akafungiwa.